Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Nancy. I'm back again with another new video. Nataka serikali ya Kenya ingilie kati bwana. Serikali ya Kenya ingilie kati. Juruba yetu inaharibiwa vibaya sana. Inaharibiwa vibaya sana na serikali yetu imenyamaza. Kwa nini serikali yetu ya Kenya imenyamaza? Inafaa iamke. Amka muonge. Imagine Kenya tunaambia mama. Naambia mama, hama mam. Huku ati ni cho. Saudia ni cho. Hama mam. Hiyo ni cho huku. Hiyo ni vizuri kweli. Yaani unaambia mama kwa hame. Lakini huku hiyo inamaanisha ni cho. Hiyo ni ungwana kweli. Serikali tafadhali ingililia kati. Kitu ya pili. Kiss. Yaani kiss Kenya tunasemanga ni ile ya kukisi mwa. Huku ati ni karatasi. Like really? Serikali ya Kenya mnafaa muingililie kati kwa hii maneno. Ingililieni kati kwa hii maneno. Mnataka tuharibiwe lugha yetu mpaka lini? Mnataka tuharibiwe lugha yetu mpaka lini? Hati. Kuambia mtu Kenya hapana. Huku inaitwa mafi. Like really? Aki serikali ya Kenya tufanyeni jambo. Fanyeni jambo tu tafadhali serikali ya Kenya. Saudi wanatuharibia jina, wanatuharibia majina zetu vizuri, vibaya sana. Wanatuharibia vibaya sana. Ni vibaya. Sijakuja saa hii nikiwa nasikia vizuri. Sisikii vizuri hata kidogo. Ati mafi. Mafi sasa ni kusema hapana imagine. Sito wangetafuta jina ingine mzuri. Sasa mafi kweli shwari. Sijasikia vizuri. Wacha hiyo sasa. Kidheri. Yani ile kidheri tu yenye tunakula kwetu. Huku ati ni sufuria. Nini Saudia ni sufuria. Hiyo ni ungwana kweli. Sufuria. Dhuvuria. Haya. Sisikia vizuri. Wacha hivyo kitu ingine. Gari. Kenya tunaita vizuri sana gari. Huku wanaita, nini Saudi wanaita siara. Hiyo ni ungwana kweli. Hiyo ni ungwana kweli. Serikali ya Kenya inabidi. Itabidi. Mungitirie kati mambo ya hiru ya huku. Wache kutualipia manene ma wanti zetu. Watumie na njia mzuri. Kwanza hiyo ya kiss. Na hama mamu. Kiambia mamako ahame. Ati unamuambia ni cho. Sijafurahia hata kidogo. Nasikia vibaya sana. Lakini anyway. Subscribe to my YouTube channel. Subscribe to my YouTube channel. For more. Hello. Nawapenda sana.